zamani za kale. Hapo zamani za kale kulikuwa ndege wawili, kipepero karuka, wakenda wakapotea. Ça va, wazi? Ça va, tu vous agis? Ça va. Basi usenda de hapa? Bon, vani na kuna mvela de mwabwenu, vani mshereda mkoze wani. Ah, d'accord. Wao fulishia basi, maana kushwangalia ditungira kati vojana. Wowe. Bavo usinba mabwenu na mvele he. Katon joni hangali usinna ndani, jen hangali rendre. Wasi. Ça sûr. Maana zintongo zipresse. Wao simvele ha. De toute façon, zoko le mazala zimo mvele maana déjà là les mains et mindu bavo do. Ah, parende haraka. Wowe. Uruba sisfash. Dechin. Asi razum pashisa. Mpashi, wodi ni wami mtutaparo mwana wodi nipashi na wesi. Wole tingisi usa. Wole tingisi ule renga tsa wansabule mshe na ule mshe na ugoni mshe. Sasha mba yotra. Babadi halilu. Haya, wafo urto, nanakia? Basi, unapresiva ho. Mwota ni unusambia mpashi na usi. Aspashi, ya be usi uwe ni shanti isa. Kusi wana alia wafo. Bon, tufaswamu mshu mwavea. Haya, urto nana. Ok. Haya. Haya. Pashi ya bweni? Haya, dole basi. Moto nko spata salmini? Ah, ndio chef tena. Ah, usopata? Kushangikia? Hatumbali, nonombolenza he. Antongoni kaporo kavani. Yo munyo notona bintrini. Ah, usopata, harimwa 5 minutes usopata. Bivavo, ai bateri chofe. Lazimani zilie vokato upate, olowa? Bavo narshukerabuzi. Katuovo tarma 5 minutes bateri to zilia avoir je passe to pata loa. Oh mi simbi mango je mango na ila so afir que to le rancini. Ah e patam se na mbio soaf. Hashuka. Wasi. Mhm. Ku kongadia tsena ne kitu kiri. Kasi na ngale bas. Ah. Wasi ki tarava. Kitu kiri paka uvumwe 5 minutes. 5 minutes. Mhm. Wasir. Ewa. Acho carabizi. Na raketu mwa chitaka valeri vumwekia. Mwa chitaka la na moto kanya. Yo mwanyadi. Aba vale Zidala ude deni? Omiro Nuhu. Nuhu laini. Na zidala huduzuru weni? Naas. Kore. Chomba jina kupaya nuru ya hiya hinalia. Kiasi natushi viwa. Urengero akusifikiri domo tola menye apara shara nzatu mba na urenge nara. Ha ule turengele ya sihali ukia? Weni vale unafiance? Wami haa mtafiance wa raswa. Ah bon? Tu vois, Benny, aujourd'hui, on a une vallée. On a une guitare. La tante Holitri. La guitare qui me trouve en ça. On a une guitare qui me trouve en ça. Nuru. Tu peux dire que tu as un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a Nuru, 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 Nuru wangu. Nuru, tu ambe karisi mwenye wakati. Mana lazimu na wanu wadzadi waho nwambie strongo. Tafosro nga mwambie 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 prepare. Mwambie so prepare. Mana lazimu nurumize kesi vire mwahana mnufungi. Ani sa ujiviwa. Lisha. Narendi tatu kamu. Narendi. Zrango. Mwiva nungotu tasira mwakiri. Narendi. Narendi tatu sa. Mambelo lelo ndiyo mambo ya mambo ya otu.
zamani za kale. Dewami, singi, singi ziu, ewa. Singi ya? Ewa, karibu. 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 Ewa, sikere. Karibu, habari zao? Salama, salimin. Karibu, kesi mkana baraka. Salamu alaikum. Kusala. Karibu, kesi mkana baraka. Ewa, marhaba. Dede basi. Salamu. Ewa, nakojo. Nakojo ewa ti lokat viri lisetsi mono mwana anyu bwenuru awoti jivwana wae na chovenza rifanya nrolo mfiance meso akede mtumshwangu shau ewa ti mbovu deba lo tongorde iyo marje ahali mbovu dina mi nsuku jwa sura besa chume ahali ya ode kana baraka wa mi romo isingi singiziu singiziu hatu di hampanga mangu de mafatima na bangu de bafatima mafatima bafatima do avon o madim dala de bangu o madim dala e wa do aja do ala o soalo o madim dala majahazu de wa e o mafatima la kuje o hand li e wa ewa rimjua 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 ewa basi do aja o wa o manu o sona o le ma o mana ah ndolo njema ndolo ya handa yo ke paro haralusidziwa bezvamba mwana asfanye baki mwa hunu afaipara na sirisimia mungu abakira bzafanye baki wakato fanye za baki na ude mshwaho allahu ndi halu la sona mwana apare mwana fasa some pare baki apare zvongo wo zvi fanye ndolo be ndolo kare haraya na siri kubali ai mwangu kasirishete baki afanye shiha simvenza bwenuru bunuru wangu bunuru wa hairi bunuru wa baraka nuru ngaini yangu shipenda shairo yangu nsivenza bunuru mwangu kavwa singwa tshina nzivide sivenze bunuru duniani vani nkubalia tongozanga kusinto hebi na dogon vani rahara yatunguya hoyi mwenye inarzie wakati uje rtona dua ah ben sani mreserve vwe jamfungi na kamsu nkubalie nchokubali hallo Maitu, maitu. La watara dudu, ole muhangu nyangu leo. Na bwenu wao, orto mreserve, bwemlishe tumaki nafanye baki, wazadunga basi, nitoka. Tafu mkubali nroro muhangu. Allah, Allah. Allah, Allah. Kwa mweza nuru. Allah, Allah. Hai. Alaka njema, reze wa tadeo. Na uwa tojava, norumba tojama na katu hadithi ya kamu. Kama isi nguwa. Hai, wako nsimia nzi ya. Ewa. Wako sumana mishallah. Reze ya okia. Ewa. Reze ya watu. Na njetoku sumana na bwenu nuru. Mashallah. Ande na mzai. Mwangu tuferishia kia. Ewa joma rambanyi. Ya taku wa mzuri mwadu mshu wangu na shawu. Mashallah. Mashallah. Nuru line. Reze la kunu. Ewa, hai, wa simianzi ya. Na wala simani loo ni washa, wazali waho. Wazali waho tuja. Duwa shawu. Haya. Ewa. Marhab. Ewa. Wa. Hai, simianzi ya mwangu silawa. Na kena marak. Kwa heri. Kwa heri. Astaghfirullah. Ewa,
Msafara uvijeshi, sawa? Uwasuli fete? Uwasuli ndo. Kasi shimejongwa ni tungo zini zingi anzian suafi. Au tuta hauje, ujonsa edema fikira. Mana mwana ntu wangu, mnu wanyu, manya ntu wanda. Au tuta hauje leo, ujonsa edema fikira. Na mna ulibovu ya harusi, lazima na hali na lazima niki. Wabu marhaba menji zahe ungazija wambuwa rengeza nunguzini umeno mili na sisi ramba angarifanyao yendola hunu shahar litse narijengazija rifanya anda ashingazija ire nese kane mwana woi wui mwana ikaunge na wangu Allah akubar marhaba ayuzo mfikiri ya ukane mbumbahe uwo wamanda mnuwa lele zaka haso mwenge na hazi haso sabunge ni mataka Allah akubar Oh, narindi ndeka hajajeri yone. Doa jao? Zonu hambia ono gonzi. Naam. Gazija, onungu wa mnidao, nuwangazuko juwa ropo, warenge watimu kiasi ya mwambu majana maili. Allah akbar. Magari. Marhaba. Na matari. Marhaba. Ya vonge ya vonga mfikiri hamaka na urjari haripuweshiwa. Restoas duwa. Ay, mlogo tosumula huli, labda duwae. Mlogo sulema huli. Karim. Karimu, karibu Sheikh Banarus. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Karibu kesi Sheikh. Mtujua ni ngie? Alhamdu karibu kesi, karimu mwenye. Ewa. Karimu, karimu kana baraka. Habari. Assalamu. Karibu, karibu, karibu. Mde, Banarus, mwenye tingizi. Nisikenti? Karibu kana baraka. Ewa. Ewa. Dili basi. Salama salimini. Habari za wakati. Salama. Unde mjomba? Ewa. Madzamu unono, banuru. Mazuono. Unde mjomba? Mjomba unde bana harusi. Mashallah. Waula zmani. Tijiwa sofu naona. Na kampilo tumetaka ujua. Wevo leo naona tijiwa sofu heri waja. Ukia mwasi tongo pare tongo sike na haiba. Ewa. Wele wana gagagaga na gugurugu. Kwa simba mrongo. Ahamana unde mjomba simba mrongo. Ahambi namna wao wangazja wapanga. Imahfali na au zimahfali. Halo sokin sokwes. Au tafadhali kaza mshi mjuangu. Aiwa. Ewa izandani do beshila marhaba wa tsawa le dao jitukufu la hatulinu waja wa tsahendula ino. Mjiwangazi japia ushukuria ubeshila marhaba na uomba Mungu riteze ndongo zinu haharaka haharaka. Tijabanu lelo tfanya msafara bantsi wasulia baha baha ino. Aburkanza jere uneze ndongo zinu iliri shinde haraka rezitenziani. Abur kanda ruishiliye rijuweza na kufanya. Sisi ramba izokuelinga kufanya harusi mzuani sha e harusi kunkunku mabrifanya ngazija. Allah akbar. Mana iho de mwana ya loha iho mzazahe apulia iho ngeabu lazima rifanye ye anda ungazijani rinrole zengazija zonfukare. Allah akbar. Abur kanzari juwe nini lefungu mbali yao no wakati na izo pia ili nibalie umkuba wa mapesa uo nende nafanye eze nongoto shinda rimu laki. Ewa banuru tisi juwabe mjomba laja leza wavo. Azo lezu kulu. Maori inito mga harusi di buwavu hale. Na wamitaka henzi ya halo, kati henzi ya mbana jufenya mafungijo, mana tishinditi pare mahari na imperi ya mariaji, na kovenza rifungie, ate mwaha oho na kazi nafasi zibu wakurifanyi harusiyo. Mahari na mpere. Mwentingizi wawara haya kwaja. Inde mana na mhira mkombe unaji, haya hadisiyo, wamitisi tishu. Beti ya minumbayi tukubashie na mnaye. Banuwe kwa uja ulole daho, kuja kwa uja ulole mdu, wangasi neze ze bataba za hatu, neze asuli za hatu, hili mwanamishi mzima mzima rolo nae. Allah akubar kweli. Kaina ukiri, atankado nzima inu, jiru kwa ufungi ya jau na mpere, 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 yontini mpere. Abe, ifaruthi, do ufanya nikahi. Mwensingizi huu? Beo mwana. Na wami tisingi ya mbraha mana mbraha wa mziro wasi atayu wami tulu kani ikashi nzuwani nekweli nekweli tatu kala radhi mba ujomdelo manangu umbe mahar na mpere mana unu yini ahali ahali ilio kamba yini yensishi ya elewa na watukufu wa nyuma wa falume masulta hunzuwani usitisenga zija
ngazia yo msingu ndibwa vaoleo sirwa ishabo mwana hangu ekra kuja shinda watekeleze zoritsa hao bahi tuchona ta yenzi ya ujuda honi mvu kapchutsa kapchutsa ngoza za ukanari mpere na nikahi na ah tafadhali kero sikizini kishazila ai baro mtaka taka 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 yenzi halu Kato kirio. Kaya na ukiri. Kato kirengo wakati wangu. Ni jehunu njua. Ni hunu mjani latizo wakati. Na nronku ya mpere. Endesa. Uomja hili wewe. Chikalime. Pone mba. Pone mba. Narifungi jirabu situ. Utofanya hii harusi ya. Yo kina ukirio. Endesa. Kwa heli wawo yu. Ndolo efu. Wende hurans. Wani mjambrenge mwana hapi. Washi hampanga wawo. No. Endesa. Kambule lo inu. Mwana hatu. Tiparo mrongoza. Umjomba ngamanzo kwemo kabati za uhanza kabati za utsho uhanza rangu lelo emashuhuli endola imenya na minga mwendo zangu mwaleze mjomba mwangu kabati za mjomba babani na harusi ya mpere uparosha harusi ya mpere ya anda kwa mjomba bari nisimvenza nuru endea zako kwa heri tu asina roha daunia bismillah venza hai Pole. Nempere 19. Kwa heri tu onatina katuangi na kwezi. Bea abo tumuza... Henda! Hai, mwema mwema tuanga liendo. Nempere ni harusi. Na uwa jikaza. Rikana manu, jikaza mba. We hatayari huja, senda. Dairu wako tisa amfungi umana. Arumamizu mida. Amna harai. Wagwa, ule frema mpisi. Ari msingizi u. Wale bahe ule mtu wa majahazi. Jamani déplace Ramungas Jamani Sero sintongo tsugirivan leo ahusho hambia mba bavo bahuna ma wahara ya mpaka nifanya harusi mazam kino hambia zo wa mtisitsi nafasi zo fanya harusi wa uboro wa ngali mtrangina namna ngali mtrangina kila mtu afanya maisha yangina komen so venza be usinvenza be jimazo ka sinvenza mana jiro kon venza ka so sika gire mpaka harusi paka harusi komen so ngana stani Wamne suwe nda betu shina nasta hamili tina na bakita mahakuma manstu ma tin fanya rusi. Olewa. Mwenye tapo. Nishinda na shne katsa upa. Shli yo jan lidzana jau. Mana mtu nesta mbia nishiki yana jau. Be. Nesungongo mtu shina zitna ta mahashirini. Amanjin tumia rusi wa urwa sikia. Tibu tolu nungi. Urwa sikia tun lidzana jau. Ha? Arwa sikia. Shliye. Je ne sais pas si tu as fait un jeu. Tu n'as pas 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 fait un jeu. Tu n'as Wokuronga limprangina aluna simpesa zo namna ngalimprangina katotsa fa harusi Mimi ngusitaje kona wewe mtoto wanunungi Bendo lo wadzadika sitsa yutindro lo Olwa babo hima rentsatu ye nungo tsambiyana Mama na bonwanchi pulie Ah dipulie kutipulie dipulie tafadhali mwanzo na kutipulie Sabo wangu alikutipulie tafadhali Ah, il m'a rendu ça, il m'a rendu ça. Il m'a rendu ça.
Gemma. Bonjour. Karibu. Ça va, Bueno? Wafete. Wafete. Wawe iriwa deni. Wawe ra deni. Wawe deni deni. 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 Wawe. Wawe iriwa deni. Wawe iriwa deni. Carcelo na meto orso iliwana lovan. Ay ay ay. Mana wami nisuvenza. Ma wami. Wami nisuvenza. Wami nisuvenza. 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 Wami nisuvenza. Wami nisuvenza. Wami, wawe, lawa, moto. Zamani za kale Apo zamani za kale kulikuwa ndege wawili kipepero karuka wakenda wakapoteana wakaonana wakakumbushana mambo